Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo nawaletea vitafunio vya tende. Hatujajua tuite vileja au tuite kashata. Kwa hivyo hapo naanza kwa kutumia maji ya machungwa. Nimetumia robo kikombe na nimeongeza maji kwa vile sikutaka vitafunio vangu viwe na ladha kali ya maji ya machungwa. Nimetaka viwe na ladha hasa ya tende, na kwa tende nimetumia grams 400 kama hivyo. Nimezikata vipande vidogo vidogo, ni rahisi sana kusonga kushinda zikiwa nzima, na pia zinakuwa hazina zile nyuzi nyuzi. Alafu utatumia kama utapenda limao au ndimu kiasi kijiko kimoja kikubwa cha kulia, na pia mdalasini unga kiasi robo kijiko cha chai. Kwa pishi hili mimi mara nyingi huwa napika, lakini huwa natumia hiliki. Kwa hivyo nikitumia hiliki huwa situmii maji ya machungwa, natumia maji ya kawaida tu, na pia naweka na ndimu au limao kijiko kimoja kikubwa. Kwa hivyo taacha hapo ichemke. Kisha kuchemka tapunguza moto, taacha jipike kidogo kidogo kiasi dakika 5, haichukui muda sana kukauka. Na pia nilisahau kuweka maganda ya machungwa, kwa hivyo nimetumia kijiko kimoja cha chai. Kama utatumia hiliki huna haja ya kutumia maji ya machungwa. Takoroga hapo na haichukui muda mrefu, kwa hivyo ni makini kwa unaangalia. Na mimi kwa tende kama hivi huwa sipendi kuzisonga sana, napenda ziwe kidogo zina vipande vipande, lakini kama utapenda kusonga zaidi sio vibaya. Kisha kumaliza hapo utaziacha, utazima moto, utaacha zipoe. Kwa siagi nimetumia robo 3 za siagi ambayo ni 170 grams. Natatumia ngano kama hizo wanaita old fashion vikombe viwili 180, na unga wa ngano 125. Tatumia na chumvi robo kijiko, na baking soda nusu kijiko cha chai, na pia mdalasini wa unga kiasi nusu kijiko cha chai, na sukari ya brown nilisema robo 3 ambayo ni 150. Na kwa siagi kama utatumia food processor unataka iwe baridi na iwe ngumu, lakini kama utatumia mkono kama mimi hivi unataka iwe baridi lakini pia kidogo laini, itakuwa rahisi kuifanyia kazi kwa mkono kama hivi. Na uchanganyishaji hasa hatuchanganyi kwa muda mrefu, unachanganya tu, unataka uwe ukishika uweze kufanya umbo la aina yoyote. Hii ni kama wanaita short bread, recipe kama ya short bread, na wanapenda kuifanya hivi mafungu mawili ili yawe sawa sawa kwa kuweka chini kama hivi, na baadaye tutakapo tandazia kwa juu. Na nimetumia bati la kuokea la inchi 9 kwa 9, na kama unavyoona hapo nimetumia mkono, lakini kidogo ilikuwa tabu, inaganda ganda. Kama unayo spatula ni vizuri, la kama huna spatula mimi nimejaribu kwa kijiko kama mnavyoona, na ilikuwa rahisi kutandaza kwa kijiko kama hivi. Na pia wakati huu utahakikisha kama moto wako wa oven uko tayari 350 Fahrenheit ambayo ni 176 mpaka 80 Celsius. Utahakikisha unatandaza yote iwe sawa sawa, kwa sababu utaki sijajua tuite kashata au tuite vileja viwe havina mabonde. Na pishi hili yani ni rahisi, na linatumia viungo ambavyo sisi wengi tunavyo nyumbani. Kama ni mtu unaishi nchi za Kiarabu, tende ni kitu ambacho kinapatikana the whole year through, au kama wewe ni Muislamu unaishi nyumba ya Kiislamu au una rafiki wa Kiislamu, basi kamuombe. Tende ni kitu ambacho hakikosi ndani ya nyumba. Sasa hivi tunatandaza kama unavyoona, na inanukia vizuri, napata harufu nzuri ya machungwa. Lakini kama nilivyosema sio lazima kutumia machungwa. Hii kitafunio nilikuwa nauza kwenye mkahawa wangu Omani. Siuzi actually, mtu alikuwa akija akioda coffee, ilikuwa hamna, kama hajanunua kitu nilikuwa nampa hizi, nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa situmii ngano, natumia unga wa ngano. Na kuna kiungo chengine nimeweka hapo, hiyo ni pistachio ambayo sio lazima kabisa, lakini kama utapenda kuweka pistachio au njugu, mimi napenda kupata ile crunchy kwenye
hivi vitafunio, lakini kama nilivyosema sio lazima kabisa kuweka hii. Vitafunio vako vitakuwa vizuri na vitamu bila hii pia. Sasa hivi tuko tayari kutandaza juu. Tutatandaza juu sawa sawa kama mwanzo, na vitafunio hivi ni vizuri kama utanywea kahawa jioni au kama kula tu hivi hivi. Mimi watoto wangu wanapenda kula tu hivi hivi. Na kwa kuoka hivi vitafunio vya tende, inategemea utakavyopenda. Kama utapenda viwe vinavutika, yani chui, utaoka mpaka dakika 30, lakini kama unataka juu viwe vigumu utaoka mpaka dakika 45. Mimi vangu nimeoka dakika 45. Tatandaza vizuri. Sasa hivi tayari, utaacha vipoe kabla hujakata, na pia kama utapenda unaweza kuweka ndani ya friji. Unataka viwe vigumu kiasi dakika 30 au freezer dakika 10 kabla hujakata, lakini mimi sikuweka kwenye freezer wala sijaweka kwenye friji, ndio maana unaona bado ngano kidogo zinapokutika. Lakini kama unataka ziwe ngumu, ziwe yani safi clean, unaweza kuweka ndani ya friji au ndani ya freezer. Asanteni sana kwa kuwa nami. Natumai mtajaribu na mtapenda hivi vitafunio, na kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar. Msikose kupitia description box mkapata viungo na vipimo vote ambavyo nilivyotumia. Na pia nikipata muda inshallah nitakuleteni recipe hii lakini ya kutumia unga, sio ya kutumia ngano. Na hiyo ilungua ilikuwa ina taste uzuri zaidi hiyo pembeni. Asanteni sana, na watakia weekend njema, na nawashukuru sana kwa support yenu na mapenzi yenu mnayonipa. Asanteni sana. Bye bye. Kwaherini.